Eish, bana, sini wa show. Hidei karibu ni jipata ni majisunda kongori. Sini wa show, cheki. Ilikuwa ni after class pale, nikuwa nimechill daro. Makomrade walikuwa shatoka, mida ya lunch, kusaka lunch. Nikuwa na chora mboka. Boda, sijua comrade wengine, sisi mpaka bana tuchore. Ndo tupate at least lunch. Hey, inabidi unaelewa. My blessing can be different. Cheki, bana, nikuwa natambua juzi tu budangu alikuwa amenisend so boda. Na vile mabuda, akituma so bana na iye kono mesa iya deunga. Kilo moja, ngori. Cheki. Hello. Habari yake? Nzuri sana dad. Niko nataka unitumie ka kitu. Lakini saa lunch na sina anything. Lakini si nimekutumia jana pesa. Kwa nini hizo pesa umepeleka wapi? Dad 100 surely 100. Surely 100. Jana nimekutumia pesa. Hizo pesa kwani unakulaje wewe? Sasa si 100 hadi sasa una jedi siwezi nunua unga, siwezi nunua nini bana. Hadi sasa saini saa lunch niko tu jana hadi sijakutisha pesa nyingine. Sasa si unajiuliza ni pesa ngapi? Sasa wewe shida yako ni lunch, ndio. Eh, alafu sasa unjue kama utanitumia pesa zingine lakini kaa for now nataka lunch. Haya, ni sawa na kutumia. Ngoja tu kidogo na kutumia sasa hivi. Haya, sawa sawa dad. Haya. Kuwa na siku njema. Hapana hapana, nimengoja sana hapana. Ama mzee ananipima hapana, nini mbaya? Nimekaa hapa nimetegea hadi saini saa ngapi bana? Mzee ananipima hapana. Kama tu nimpigie aniambie kana nitumia kana nitumie tumia niambie tu roho safi. Sasa hakuna haja nishinde kukaa hapa nikingojea dozi nyeti sijui kana nitatumiwa. Unaweza pata tu hadi alikuwa ananipima. Siri nimpigie tu, acha tu nimpigie tu mimi njwani. Kuna haja ya shilingi kumi. Hello. Sa, aki. Aki si si time na somo na kita. Sawa si sawa. Thank you.
mambo? Kwa sana sis. Aki si niko pabaya. Ukaje bro? Aki nahitaji nisaidie kitu. Ni saa lunch nimepigia mzae, mzae hataki kunitumia kitu. Yaani si niokolee aki, niko baya. Kwani uko wapi? Si niko shule. Nani aje una pesa sasa bro? Sasa unajua, wewe unajua pesa yenye mzae yenye unitumia. Saidi sina anything, jana alinitumia. So sasa wewe na wewe unajua ulikuwa unitumia juzi. Sasa si unaelewa? Sasa si unasikia nilikutumia juzi na hii economy wewe. Aki hata kama sisi, unajua unafanya kazi, wewe unaweza niokolea. Sasa usikue kama mzae please. Na hii tuko katikati ya mwezi na bado unataka pesa saizi bro. Sasa nitafanya nini shwali? Nitafanya unataka nikufenja ama? Uwezi fuliza leo kwani? Aki fuliza yangu iko mwisho. Sasa mimi, acha unajua hata mimi nimetafuta venye nitafanya. Nifanye shopping je economy. Mm. Sioni venye sasa nitakuwa na pesa extra leo. Labda niangalie kesho ama weekend. Aki so sahi siwezi pata kitu. Si hata niko na fuliza. Ni sawa tu, ni sawa tu, ina shida. Ama upigie mam. Mam na yeye niko nimempigia before nipigie mzae. Sasa wote wanasema hawana kitu, lakini ni sawa tu, sawa. Sasa wewe piga nini ufulize leo. Sawa, ina shida sasa.